umesikia, umesikia madam anasema Jane. Tena anasema na ile raha ever hatuwezi za. Waje kuambia ukishafanya vasectomy, jua kwamba ushakuwa mateka kwako. Ushakuwa mateka kwa nini? Kuna watoto tayari. Waje kuambie hao watoto, imagine unajua hizi culture zetu. Tusisahau pia culture tuko nazo. Na especially anasema kwamba kama umeoa Mkikuyu, mtoto ni wa mama. Wa mama. Iwapo kuna issue yoyote anaenda na na kisha juu umefanya vasectomy, atakutesa, atakwambia mimi tunao nitaenda nao. Na kisha sikia watoto anaenda nao na usharusha. Ushafanya vasectomy unaanza kupiga magoti. Waje kwambie. Waje kwambie story. Huwezi kubali kujitesa. Waje kwambie siwezi kubali kujitesa nikiona. Waje kwambie story. Unaona daruka ndani ya kisimu. Waje kwambie story. Niambie. Mimi najua. Nishasikia story. Amena akafanya vasectomy. Kisiri tu. Na akamaliza hiyo story. Na akanyamaza. So yeye anajua for real yeye aspata. Aspata mtoto. Mpaka mama akakuja akamwambia, "Hey, tuko na mtoto." Mifida, jiti pia, like, vasectomy ni a very good way ya contraception because inakwambia tu for sure sisi pata mtoto na inasave hizi vitu zote za side effects. Kwa sababu inasave stress gani? Ibu maje kama mzee, amesha jua kama amesha pata mtoto, alafu anaambiwa atakuwa mtoto hapa. Hapa hapa kwa unasema azino, for me uoni suicide ambia. Kama wewe mwenyewe umeamua, sitaki. Uwe ina depend na venye mnapelekana. Kama yeye ni responsible enough, nitamwambia. Hata si story na responsibility. Si madem sikuizo na their story ya career. Sometimes it doesn't have to do anything with the man. Unapata ngabu kwa relationship, the man is able, and I think by them I'm ready, I've actually even set aside money for the kid. But wewe unasema, oh, you know my career, you know, depend. If I'm not ready. Unaweza kuwa na karia na familia. So hata history ya contraceptives, wanaume wa yuko concern, juu nyinyi hautaki kuhusisha ni ishu yako. Naweza kuwa mine. So bwana basi wanaume usike. Sifa hivyo basi. Naweza kuwa na karia na familia at the same time. Yes. And unasema, the thing is, if unasema, when it comes to contracepting, unasema ni aje, by the way, mimi, najua niko na bwana, but ikifika kwa story ya kupata mtu hii, mimi nitaamua ni wewe. Na in fact kama sitaki nitakuwa na kunywa hizi dawa chini ya maji. Then wanaume wanafaa kwa concern. Mimi ndio nabeba mimba, so mimi ndio nafaa niamue. Oh, ushakubali. Amua. Eh? Ndio hiyo. Amekuja nyumbani. Karibu pande huu. Karibu pande huu. Nikishaamua. Akishaamua ndio natafuta hadhi ndio wanaongea wewe. Naweza kuwa hata responsible. Mimi simpedi. So nitabeba mtoto wake aje. Na sasa kuna pia connect nyingine pia contraception pia inatafuta. Pia kuna wanawake ambao mwanaume anataka mtoto. Lakini mwanamke ana hawezi pata mimba juu ametumia contraceptive sana. Ama anazitumia kisirisiri. Jana kila siku anamuomba Mungu tafadhali nipe mtoto, lakini wewe unajua tu after umepiga kona ndio kwenye you think pia contraception zinatumiwa vibaya sometimes na wasi kwa sababu watu wanatumia kisirisiri, wanafichana, wanafanya sijui nini. But I don't think mwanamke anaweza amua kupanga uzazi kisiri bila kuhusisha mwanaume, not unless mwanaume mwenye ako naye ni responsible, so anaona hiki kimtu kazi yake ni kuzaa tu na alei. So una decide ufanye kichini chini, lakini kuna wale wanasema pia mimi ni career woman. Yeah, pia unajua utaniweka pale nikuwe kwa nyumba forever. Kama sasa mimi nataka kwenda kuzungusha uba yangu. Nitazungusha uba yangu nikiwa na mimba. 24/7 niko na mimba. So lazima nipange uzazi. So kama nitukae tukubaliane, tutazaa mpaka tukifika 30 tufungie hapo. Ama watoto tutawaa. Tukifika watoto 30. Tukifika yani tukifika 30 years ndio tutafungia hapo. Take it kama mimi usema ni vizuri mwanamke aanze kuzaa from 25 hapo. Hiyo miaka 5 up to 30 wewe zaa watoto wako watatu umalize. Waachanishe na mwaka moja ndio wale pamoja. Lakini sasa wakati sasa maisha imeanza kuwa tamu, biashara imepesa inaingia ndio unataka tena kuzaa hapa. Sasa ndio unasema ni vizuri mjadiliane. Mnataka kuzaa wakati gani? Mnataka watoto wangapi? And kama mli agree ni watatu. I see no harm ku decide wewe ufanye vasectomy. Juu mimi for me kutolewa ovaries iko na side effects mingi sana because mwanamke akiruhusu ovaries anapata menopause mapema. Lakini mwanaume atakifanyia vasectomy ana side effects yote. For goodness sake ni mtoto tu utapata, but you can still do anything else. Ni mtoto tu utapata. Yeah.
substance yako ni ati anything yenye na happen watu wakumbuka katikati. Yeah, tukubaliane. Na option ya vasectomy isitolewe kwa meza sana. Yeah, I think it's the best thing. Mtu wangu unakataa tu hapo. Unaona tu unapinga tu. Hapo siwezi kubali. Mm. Nasikia hata anasema tu kwamba ni mtoto tu huwezi pata. Hayo kwa mefahari ya mwanaume mwa Afrika ni watoto bana. Yeah. Na kwani si ushapata tayari ukishapata wawili watatu? Ni hivyo. Wawili watatu ya mbele haujui bana. Sasa acha nikuulize umeenda vita. Hadi kwa sababu sasa vita zimeisha utupe bunduki. Utupe bunduki. Hivyo ndo unamaanisha? Wao hizo kukuvamia. Ngoja hizo kukuvamia kwako. Leo ukapigana nao ukawashinda. Wende utupe hiyo silaha. Useme sasa ni mashinda hawa hizi. Anyway. My friend. Hiyo ndio kitu hiyo ndio kitu. Ngoja hiyo ndio kitu najaribu kutusukuma hapo. So bunduki situpue. Inatupua nini? Hata ukavuta bunduki na katu hapo tayari. Kaka itu hapo. Ujui siku ujui siku gani? Unaweza shoot. Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.